unajua yule naye ana mambo ya kishirikina. Mfalme. Nakwambia ukweli kabisa. Mfalme ndio maana nimekuita. Ndio. Wewe unanijua mimi? Wewe unanijua mimi? Nikuulize wewe. Sasa unavyosema mke na mume na nini? Nenda taratibu. Wewe unijui leo? Unijui nakuuliza. Unijui nakuuliza. Na macho yako kutoka kabisa. Wewe zamani hizi unapokea simu zangu huwezi kupokea. Sindo manake. Mfalme. Simu zamani mzee Yusufu. Simu zamani huwezi kupokea. Mara mwisho kuna nani? Damai yacho kwanza. Simu zake unaweza kupokea zambo hizi? Uwezi, si ndio? Wewe ni paka. Nipokee simu yako kwanza na naijua namba yako. Wewe mtoto. Wewe ngoja. Kwa hiyo unijui mimi? Ngoja. Unijui nakuuliza. Kwa hiyo mnafahamiana hamfahamiani? Hebu tuanzie hapo. Mimi sirikodi. Sawa, sirikodi. Wewe. Sawa. Ndio. Unanijua unijui? Unanikana. Kwa mwanga nini? Mimba yako unataka uende ukatende mambo gani? Kwa hiyo una mimba? Eh, na mimba yako kwani unijui? Si nilikwambia? Sitaki niende nawe wapi? Wapi niende nawe wapi? Ah, sitaka nikupoke simu. Hebu njoo. Ngoja ni kwanza basi. Ngoja. Mama. Tafua ile wigi lako hilo. Wewe utaniambia nini? Utaniambia nini? Wewe. Subiri kwanza. Ngoja basi. Ngoja kwanza. Almaza surukodi. Unataka mambo ya jela? Unasema mambo ya jela? Unasema mambo ya jela? Mbona? Eh, unasema mambo ya jela? Ngoja wewe. Kwani mtumwa na nani? Tulia kwanza. Nani kakutuma? Mimi unampiga, usimpige. Kwani unampiga? Mwanaume. Damai ujui ni muongo huyu. Huyu ni muongo. Ni muongo. Wewe ni muongo sana. Ndio nakwambia. Ni muongo, ni muongo. Ni muongo. Taratibu. Ngoja kwanza. Tuone taratibu. Si rekodi. Haya ni mahojiano mafupi tu jamani. Hebu tukaeni tuongee vizuri. Mimi sio kuongea naye kitu. Kama ana mimba. Sawa. Njoo nyumbani. Mfalme, kuna jambo. Lakini mpaka leo tarehe 20 ujauzito gani huyu mfalme? Hebu tuliza Mkali ili tuongee. Yeye tumeachana mimi naye lini mfalme? Kama hiyo mimba. Kwa mimi unijui. Sikiliza. Wewe mimi unijui. Naam. Wewe si una mimba? Eh. Nimetia mimba tarehe ngapi? Tarehe 27 mwezi wa 7. Kwa hiyo baada ya hapo nikakuacha maana nimejua mimi kama nimekutia mimba au? Wewe simu nipigie mara mwisho wewe ujapokea. Ndio kama Kiswahili chenyewe ungekotoa. Ujapokea. Mfalme njoo ujibu mashtaka yako vizuri. Njoo ujibu. Mbona? Kwa nini unampiga? Mwanaume apigwi. Mshenzi demai, wewe ujui. Mshenzi sana mimi mwanaume. Kwa nini? Na mimi nilijua kwamba akija hapa ndio yatatokea. Ndio maana nilikuwa sitaki hata kuongea naye hapa. Nilitaka niji tu mwenyewe. Na wewe ungeniambia mimi toka Mwanza nakuja hapa singekuja. Singekuja. Sasa nini hatima ya jambo hili? Yeye si anajiona mjanja. Sitoishia hapa. Nakwambia. Sitoishia hapa. Mimi sio mwanamke wa kuchezea, huyu anaonekana kashazoea kuchezea wanawake. Mtazamaji.